Karibu mwezu kisia musesia wa Lasaro Comedy, Lasaro Creatives, kuma Otisi Media, Otisi Radio Live. Wena ke mwene bench mutesia wa maweu. Na ekatu ikathimbali, ekani ya mutesia atu zoze mbenji ni pia. Musaisi mwendoa wa Otisi Media, Otisi Radio na Otisi Mawo Bench. Nena mudocha umundi riva na ukeogi to umundi riva tuwekuna na mundu umweze neza pio mudida mungo lite aewa endi ni mwaka na ni wazi oka is back with a bang na agati yonge endi ni sakei mwene mwene gina sakei mwene kina na yoto kwa tuwekuna story na agati karibu sana sakei ya sandi ya sandi majambi ni mamu ule ni mwaka majambi mwamba yuko mwende mwende sakei hako mwende mazi zi mwone sakei kwa kebi ando matapie wai ya ba Umaiye chao ambao magari yambe. Ah, mwezi kesi ya. Upo mwa wa bwa matuko. Matuko azu. Matuko azu ni meze tata. Yene upo tia ni kwa thoku. Saingine wa mutumia no kangetha ne inenda kuti saingine tha atherever ndipo nikala.
na ingine nuka hatu waweze kutumia na ingine wega lao ingi waka ambo inuka kwega lango kethi ya weine nda uti lakini na ingi kwa anwa tiku menana hei nye ni wapo indi nene so you are back ya mbak kwa wipi nda yon thene ya faile bu ilo idho yie nda ilo idho yie uimbe nda wa ilo mbita wipi nda yote nga sembo ngoka jambi kima mbiha wakusa kia ya tuti ile story nusu nusu wae wale nukuka katu mnye ati na kitu wa mati langane liya nusu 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 story ya mbeza ya u na hiku wacha ya mbeza ya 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 kisili ya ya kisili Anthony kisili mumo ehe natoka ya mutaiti natoka ya gelunda lakini sio ndai ya thela lakini nenge ndi yibona nge yu manondo te yu manondo te ka cheka ti kabule ene na tikaribu sana asante pa yima tukoni ate kuna watu na Lazaro na nenge ndi pasi ona lakini jambe ona kwa kuili aje nene ona pwena change eh ona ona pwena change ya wa mothe wa nduga eh tiela ta kuni ya kuni ni mithio ya tuni to mahotelini eh Okay. You know, na improvement ye. Na ri ambe ndo ambe ndo kwa ndo munu ze ake ambe. Maru ko nda na ngira ngira ake ndo ze na ne kiata na. Ndi na no kiye. Aha. No ya ile kanisa la wambe ya na nyumba. Ndo ya. Aye ndo ya kwa na ju. Ndumi ata ndo biane kana ndo ya tengira abonga ronga. Ne we se. Na ndo ya no ri bi. Ndi kwa bahati. Kai ona tumani tongere to ane ata. Kambando stars nange inga. Na no nga thankita. Eh wagwanda ya no ndo zati no ndo aya wagwanda eh ndo jo by the way mafasi na mehoi oh ah mashambi ni ukuja wagwanda ya mashambi na mehoi mundu yaka no mundu yaka kanga acoustic alge na kelonzo nes ma kelonzo na kote ingi agado zimeiba Ano zio wa mutani kwanza vati ya munela wa kia kwa na kambenji ya mbia Kwanza ni wane pulangisi Saki ya atrokita nbenji na kararo nenia Atrokita mbenji Ambia Nuhisi saki nuhisi ambi Kato zi ambi Nuhisi saki ila wana atuwe mutumia mbenji Mtuwe mutumia padei Mutumia anu nduwa wiyola wako na wakumbe Oye oye Nekuwa kweli Atuwe nekia wakamu niani kutu muiwa padei Nekuwa nduwa nduwa ketu atuwe nekia tutuwe muiwa padei Oma kita unkati ya hindi Ama zinatumu ya No gushau tabuti. Kwa wema shambiki ndo kwenda kuzoea zake ngita ndo mudo ngita na speaker. Ndo mudo ila tu dawazi ya acoustic ya kuyake da kana. Ndo ndo mudo ngita ya oya. Ndo na umara na ndo ngaina zo kuyana. Ndo mudo na speaker nene nene be wano. Ndo da speakers onoke to event bando. Ndio ni ni size. Kwa ndo kwa connect speaker kuna microphone. No na tangu ndo. Ngaki ya gigi cha kwano kuna wadi kuna noke ya noka. No ni wa zisi no na tangu no ka yo munthi wewe waika randi lakini ngita no kwata nese no kwata au suni ndiese ndiese nende lakini nondo ne ngito apeka wale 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 katibu mashambi ke Mwanza mashambi mo ndo bya nindi lakini nese mashambi kala me baron makwenda o yo mashambi kala me ba agina ke senga me to ata agina ke senga se senga se malombe agina kataka mutse Eh Android mashambiki moya ne agena malombe. Ona be mwana wita wa malombe. Eh malombe. Na be ange maandie na gundezo be mo wa ndie na mondezo mo andie ba akena mongeta wa Tony. Eh ola wa lecturer wa Nairobi University. Oh nani eta wata. Mwanone wa ngaliko si amuzi wa kwanza. Andumaje. Ona Aruva si. Ni wa si ande. Ni wa ba ya si ande. Aruva si. Eh. Agena restaurant mwangangi. Eh. Azu ande na ndia mo. Yoka, iwandi atoni ondo andia na munde zo. Na ni tunena, ni tunena, resto ni mwangangi tu za unena. Na mpembe Benjamin, mtu wangu yuke. Ambe nenda kwa nene na kuambia wa moye kilemba zikuzi iko ya zeza ambu. Si akapo zingi maana mwanzo na baye moye ayo. Eh. Na ndia tie wanga that we tu wanga that we katwile. Na ni wazembe. Na ambio ndenge mwana akimangu katro, itoe katwile. Eh. Eh, mandio ka katulo ba bune na ngai me ku mu ne mo mo banda cha ku. Ndengu mbemba. Oyo. Binda. Binda izuzi on then apia kwa kwevya. Binda zume lana ku kile mbasha. Bibasa. Pringo ka. Yo kulya wane mwezi wa tanota. Kwezi wa tanota. Kwa delay la diversion zia ku. Ku kezo kana kana kalotoro wa kwa ro ngemu. Idio ka o. Eh.
So, but ninge na imwabi na ninge ngama kama ndazi on that was easy as so long as you know kila wale takaka saki wale ndo manal mondo ila saro saki ndo manal kindo kitwa consistency yeah wa ambesi ndo naona mashambiki mark makote mark wetu kila and consistently and you'll grow with them na maende na kuongeleka na ndo kasi support lakini wako ambesi kendo asioka Ona yuka ikano mboka vichovano otambo dio mwako weza kwa kia vya yegu iwe yomboka Aya ne mboka Otambi ya inge kuhuwe Ikuwa uwe la wadhi mashambiki inge maki toa boy kama inge ono matea ndia o matea Yuwe mashambiki ala mwaka habano ndo wako Kwa hivyo tebo Ile ya woka Mashambiki maku tima katibu ilatua yata mundu Takeni mashambiki maku eni tima ku ilatua yata mundu tazanita mashambiki maku tima ku Kila mundu wa mashambiki maku Na mashambiki azuma ku ni mwoma tumawu itha weho Ne dane mundu Uwezawe mundu Jwe Promise mashambi Tinye nye nye Matabio me Promise mashambi kimagu kana Mashambi mashambi kimagu kwa kendo chamba ya kila maile kwa mba kuelewa Nina ilo matabia one on one Ulonzi yese mashambi kiulonzi yese Wambo mandanyi mwiki wa waka wezawe mbotho Nengwe ndamboja kula mwene mwewga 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 Ayo Na juu na zioke ya mawa kama WhatsApp. Wewe kana mweke wa kuna moni ni unaoki wa kwa. Aye dia na na kali. Sio mwana ndi e kuku na kila bugi tama members. Na na kuangi tetsu. Nondo baje ilaza ibu ya inzeo. Ila na ndi ya ndi zenu wa tuwa yenzuko. Na wa joma. Aye nda joma. Yo kaje ziwe na tumia mag meka ni. kwa jatene biyo mwaka mambia tiendai la miyo yitu na weza nukwa ukuna ukoka ukuna vipuwe kanisani na zune amakuwe liya hii mambia niti uye nuwe ndiyo zungithi ya haja paluwe ndiyo zungithi ya haja zine kuwe liya hii wana zise na kuwe liya tenga iya ndekeki niwene kuna hapa anga zungithi ya nini atumea mwaka mesi ya mambia ukakuna webaya ukakuna zipuwe kanisani Na wana akona kuye chu. Indo nda yenda. Na wazi you can drink. Mambe ya drink. Kita usama. Kitu mtumia na nesi aite tu. Nesi aite. Ile kaka. Problema nenge otoka nyake me. Niki, yende juba huku mabune enda au. Leza kwa to no feelings ya uzio chu. Mwandi yenda lakini mambe ya niko na ndiko na. Now you. Ni unga maoko yo get ya ti. Ino tando langa shirika langa. Okay. Ne yu tutu ya bawe wenge wani juwe yu we mutumia ana waja wenge waku we mpoto na nuzi ya ite nishua nuzi ya ite o imwana za one man mbinge nuzi ya ite imwana za one man na yu endo juwa angoi ki enda ite wawe mpoto kie mwiki ya nekuya hii mpa ite wiki ndo chambe kila na ile ukuelezi ya ndizi wa ilo ongele wata mbe yu zipa imu ndo thuku mawe wate baita Uka thuko mawewete ba hita uweze kaboga kito weka na hawa Kaboga binga Ya nijuu kwele tumbisi zia Tio uwe Ya unless yu nundu ni muadhanda yewe ya hii muadhanda Ize tu wakuna kila ti wakuna tezukumete ya kitho ina mutumia weba No kuatia Lakini uye thia kwanzie mweka no ilengi peo mawome siyo mewa Pa nundu utono wati inda ya uweze wapwa iketo weno konywete Na nduwe na nyawo Nduwe na kendo kemo Buko uweze mbe wapu no mbako wakatula ngo Bako kakuangoo. Wakatula ngoo. So watulia ngoo wa watulia. Uwe thianye ne mudhu nye mba ithe wene mudhu ngoo. Zuna kito banga. Mudhu ngoo kata. Ne mudhu ngoo. Njange nduko kume na ne mudhu ngoo. Ni wana. Uwe thianye. Lakini tia ene na nene makosa kukueta kiutiwe. Eka yu ni mutabia lazare. Kwa mutabia yu mpa wa sake. Sake hitu noka hatu wakunakinu. Wakunakinu. Yu nye nakunia mwaka mwimajano wachako na nakwata ndugu. Na kwa nani?
Bye.
babu wangeli ni baraka inya waziana na ya umanenge ila wadoke wani aheni madoka ziene za wimutano sababu wangeli ni baraka inya waziana na ya umanenge Mwea ohula wa kwa mudhugu Na wane mwea wa muanza Sokone oito na osizia Metabone au mema ili atamolozia Mwea ohula wa kwa mudhugu Na wane mwea wa muanza Sokone oito na osizia Metabone au mema ili atamolozia Masube ya na ube na mwaito na zia kwa zelande bakuwe Masube ya na ube na mwaito na zia kwa zelande bakuwe Ni ya moka suwa yete yumu Tinya waziana nithinga mumandie Ni ya moka suwa yete yumu Tinya waziana nithinga mumandie Masube ya na ube na mwaito na zia kwa zelande bakuwe Masube ya na ube na mwaito na zia kwa zelande bakuwe Ninyamuka suwa yete yumu inyawaziana nithinga mumangie Ninyamuka suwa yete yumu inyawaziana nithinga mumangie Weta, yekinya wada. Mwezu geza yekinya wada na mwezu subscribe. Saa kei mwene kinya official. I performed yondo wadi usio kuwata Na wa mudho wazia mwono kwanza Pio kabisa Na yu wadi usio ni wadi mwono mwono wa sake Na ena inge mpinge pio Kabisa kuenda si onda according to my plan Nondo njina ambezi ya kelondi ya kaa Na andite ya ni kuenda impati siasa Ila ni uki wa mwoli ya kuli uto ya ambia Mwono sake ya kira nini Sake ena ambati mpinge mwono pio lakini mpinge itina video Na ila sina video ya shoot ita poor quality Kona ima ninyene shoot ita mpinge lakini tuwa shoot ya na ila kamera siya tab siya analog ya vinda yata. Mm. Uwoni zi kuenda kureviewewa. Sio kena quality la yuka. La current. Na uende there's ya nagu kuna direct. Lazima. Uende there's ya kunondo yuna. Tuto ya there's ya kudirecti zake. Zake. Kwa
at the best. The best. Na mashambiki mepata na again, yeah, I'm 100% sure ni mengudhi umusapo. In fact, we end up with the ibamu ya mashambiki kwa to rebrand sake. To rebrand sake. To mute, uweza kwa hivya, na tuwemu mandhia shows in the best platforms, tuwemu mandhia show. Mishu kwa kitu wangati sote, na lituko thani mutuwa ite mala mengi lakini ningu mutuwa. No, ne, andatu mutuwa, e rebranded, package laje, uweza kwa hivya. And that one is sake. Kuna wadhi uza yuko wati ona, mwaza klipu uza, utali uzuwe the wati ona, dunia mzima. Na huu sake ini material na utura na kwa export. Kai kukani di andu. Did you answer? This answer. Yeah. Tofauti. Mnu kinu tambe legend. Na yuki laki andu, andu ingima, yu ini ya ingima kwa saa, kinu kitawa management. Na ange yu onawa pate management. No, nipende kaa uka cooperate. Pesa pena manager ye. Uka cooperate na ake. Na utimu itikila, utimu nenga mwana au mandhi ma. Mawia. Na kuwa mandhi ya wia. Weda na kuwe pa. Pangicho. Weza kwa thia nuwa na andaya na discipline na at the same time. Weza kwa thia. Ndo kuwa ningenjistare bindane ya wia. Kuna wia mina na hindi wia wa mina. Wethi ukoneshara ndo kuenda. One. Kwa kwa ripoti ingo kwa ripoti na sana. So you see nuta izu. Ando inge ahu kona masembeta kwa. You know nataka kana niko. Ndiro nina shuguli na kwa. Ndi shuguli kana kama unopi onagunu wezezo. So nana iba connection. Yuma bahatu nende ingali ya kiapa. Yunga miwa ya. Hapa kibute nina mashambi kima ambo mada evo. Kona anta evi vye roba muta. Lakini unopi kia tene kila kino. Na eka la wubu ya kama chua meyo esawa. Na tiso like kwanza ni chake. Atikuna nesa. Na nondo wa umu ndo usini kwende wene kweto enge na enge na enge na enge. Lakini pia sani yangu ndiwa damu lakini pia sani yangu kwa kwa deno amu na ngao ya hizo biki amu sile manoto kwa deno trongesi noko kaka nande oka na pia noto na amu na ngao ya consistently na epika bando aili ya kuka mu deno na haiti ya na kule kwa na kuno wewe na kuna wewe kistoko na kuna wewe kistoko ni wewe yangu ni mukete you see consistency na punctuality wewe ya nikiendo kito na kuonenga success by the way mmoja zawa kana ingi nini na mbogo bulia kule saidi zoe peo kiondoa wata kuhusu about management sa ingi nuko kwa dia pia ni wa manager wa msani lakini wewe dia uwe ukunenge wea, uwe kuenda Musa ni uwe mwenyewe endone na Musa ni na utonu kwa mfano saiti, uwe manager wa sake kana ninyo manager wa sake na uyuka uwe, nduku endoze la wana ni uendone na sake mwenyewe ni, ok, ni wa mumilia, ni wa mandhi ama wea aso manyika Unutuwa hata. Lakini at the end of the day, we said ya yusaki. Wenyu ipetwa. Wenyu side line. Member ama yendo. Member ama yendo. Kwa sake indirect. Nika na mama multiplied. Wada uwe mwete zingili miongwe tano. Mama di direct. Nika nao semba. Nuona. Yu nake sake. Yu edho nukwenda edho. E serious na ete kwa serious. Aile ito kwa ya mundu. Nena na manager. Na pia patima koza tuwe nena na ake hithi ya lindi. Kwa hithi ya ni. Tuwa nena na sake inuwezi kila mundu wa ova na kwa pia ninezi kila wa ova na nituwa nena imu ona za ingi no ona no tutembea una kundukungi ni tutembea ni nake ona tukadhi tukatika negotiate imu kwa nituwa yuwa na paima kosa lakini ima kosa na yalaji mundu wekwe hivyo la baba hake kata nundu ya ndo manipulate mosa ni ya ndo manipulate kwa nando ingi ni mama na adhi kwa mosa ni indirect nengu negotiate ya ozambesa nini lakini nawa yu kundukula serious platform serious kana big companies na nini mayende tondili na Musa ni indirect manager niki Musa niye nionenge example ya Musa ni yu mundo kedwa akomia yiku na show akomia show yuzu saa kumino yu ya akometa na wasa yuzu management nende ma report yu bizi nda meendo kwata reports uwezi mkuni ya medhi ya mteja lakini wakani uwezi manager yaka lasimu yaka yonta yeye chamu yeo ni always na nusio secondly yu ona watoto sisi ya ona anduwa ama sports yeah ona managers ona anduwa footballers ona mundu na nado e club cha Manchester United na manager lakini kando ena manager wake private manager na kwanza yu manager wazu niwa yu ona niwa strike ya deal cha brands na nini cha brands cha endorsement na nini aende umutele ku make more money extra money mundu wazaku iwa management aini ingilo wewe maweta manager
Mwana meneja inu mundu wakuyo panga ndansi. Kana mwana. Bezo. Wakuyo panga ndansi na kuhuwa tena. Wata arenja. Apana. Yuu meneja yuu sinu arenja kwa mfamu. Meneja inu mundu la. Yuu tuwa hayu kwa mba. Tuwazi yuu anda wa management. Yuu tuwa tuwele. Tukazi tuku ni ambulu wa risi. Tume. Tumate. Asata. Nini idea. Tume. Tuenda. Kupromoti balozi. Anonu balozi yenyu za wana atumia. Na atumia zume hendu kia zimbazi siya mwede mbato. Tuenda saake yedhone brand ambassador wa balozi. Na yutu imea saake yedhwa ikuna garden. Kana Kitonga Resort. Na muma tuuka. Na my sponsor yu ni mwome akuiba yu saake yedhwa ikuna. Na muma tuuka na products sio. Na materials sio na mabana my brand that even. Na maia ni watanisi kwa social media sio. Kwa nipa platforms sio. Na hito pia nondo na hito nitu katika management. Na hito toyetele sio brand. Brand. Na hito kwa ya kazaki ya na kunaba ya kai wangelimba. E kunaba ando kwa wangelia. Na watona branding ya kuyamba. Yamba tia. Tuwe kutuwa kwa Patrick tuwe mwe yu. Ndoko hito ya new brand ambassador wangalisi yake. Na tuka ndi watanisi angalisi yu. Nana niya. Na kila kando za kiyo kakuna hawa kitha hape mbana ya Blue Sky Motors na contact zio huu na uwe facilitate za ki nduteza angali muove transport walo kanda wakuna niwa ukaanenga na angali ila kamutu hawa na kila seo zika uma hawa sahagia kapata commission na management uso wa ikwata commission. That is another one. Na inge. Ibinda ya mo, ibinda ya nini, ya mbe, ya anima. Tuyona green life. Tuyotu miyazaki temprenda basi, nda kula kundho kitha hai, kuna otitha ya tukadhi ya tembe usio. Undo anduala meyazuki ya zi, una imina na machao. Ni ya imina anduwa ima, na meyazuki ya mbali isu. Lakini iwa, kuta green life. Kwa ndanzi ya katikuwi kwa mfano, mwikola waka kukua na teze mwonda ni chao kwa uwa hiki ndo kata hii ni puti. Kwa hii ni puti wa kata. Kwa hii ndo waya mende. Kwa hii ndo kata ndo waya mende. Kwa hii ndo waya mende. Kwa hii ndo waya mende. You see, no, isn't it possible na ukamba industry yunu nene ni piyo na kwe opportunities mbingi munu itene. At the same time management yunu neyeza kulaji mbathisi ya kaza kese yali toko zasi yete wa mitandao na digital. Na kile hivi ndo roko na shopa hatu hii market. Kwa zisi yake links, zisi yake. Tuweta viyando, kwa hini sindo mbiru wama kwe kwa kona saki, atuika somebody na saki, ukeza kwa hiyo katika retirement ya. Kwa hiyo kwa hiyo nasa. Ono kethi ya wanandu, wewa, ilo tena utena pandu, kuna wazi wewa, mtano suu hili kwa kwa nangika. Na hiyo hiyo usa. Na hiyo tuweta tukwa ngejiro, kwa hiyo hako kuna okadhiyo mwa mandi hivyo kia. Kadhiyo mwa wewa kwa. Nesawa, nesawa, hiyo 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 na tena. Anyway, it's no idea to get us adjusted. It is an idea from health case. From your comment, back our comment section. But rather, we're moving and job, we're commenting. We're going to try to say, okay, you ah, na wane mekwone ya kajina. Mekwone ya kajina. Nengi ndi. Kuku nengi tani. Ndoka hae namba ile. Na wake ambu ya kwa mbe. Na you kupeke nwewe da, guza ngoni. Uzi yu problemu ena jeta aje poi. Natia ene kwa zoku, ilabu mbinge. Mbinge nthi ene wakamba. Isi yedha asi ipo na management. Kutu wadhiye mwa, na soke dhia mundu nubangite ni. Lakini mwa ingwa maneana wenake. Mwa mino maneana wenake. Ingeo ila ingeo kaka kono mana nengita jundi ya moga kilabu geta wanji ambushi mpaka umundu ndo jundi deza hiki wa mozana na mwana kamundu kala kena ndi geta hika bingi yesimu mkako mie nika bingi yesimu juu ndabije oo ndabije juu no nuwe maugwango tichoke tumi nika bingi ona skiza ala nyotu nye mwanda zaro tichoke tumi ewa tichoke tumi meko enda hako kapala wei indirect nondo kia dhameo kita kuturu mutezia na lazaro mwesike nijambi ya rambo mwenenge contract ya sainu aya aya ngamukone ngita ine tisa sawa tu ino imo tu ineto imo ni nake na mwepse mwa wakati wa mbeza ayona ni agetati ya keweka juu we mutambulika we aye ni mutambulika lakini na kwa hivyo ndo weka yu ya kwa hivyo ndo weka oka
akakilia. Naikuya next week, simu next week, next weekend. Next weekend. Naikuya nikizia. Na nimbigia neba, niyoba next. Kwa hizu neba amu lolondo nena, kwa hivu halu jani. Yuhu hivu wangalu kilia na hivu kene. Sisi ya, 100%. Nenge, edukeze kwa tabi. Na hii andebe ya wongu honde. Eno kwa atia. Sisi ya, zimu ndozu. Ambita ila ingiweza umbita na newa ambita. Ni mutuwa hanga, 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 tumba hundo tuwe thao kuhunze ukethe ya ndiye kalante na kaindo keo keo mbuko na elo iwe ndiku ya juu ingita ndi metenge mea hao muno nundu wa mathe na siwe wena utapia no kuatia lakini juu mundu ni mutuwa tuwa hiyo ubika saa kumina hile na manna kwa kweli pio ubyo mundu zunda manda mundu unge inga simu ndi mwea kana ndi mwea ndi oka ndi oka. Akebeta mana wendo na onge Muzayi wagu ni muzayi wagu Akebeta mana wendo na onge Muka wagu ti muka wagu Ukebeta mana atika onge Muka wagu ti muka wagu Ukebeta mana atika onge Ayi Muzayi wagu akadena mono Usome na wakwato jolwa niwe Muzayi wagu akaduma mono Usome na wakwato jolwa niwe Wea wena wana mbeza zialika Usumbiki wanula muka wagu Wea wena wana mbeza zialika Uzungu kiwa nula muka wagu Niki wanayona kukosa leu Kwa ina unaziana nike umo Niki wanayona kukosa leu Kwa ina unaziana nike umo Mutisia wa maweo Muzovie muziai wagu Mutisia wa mawewe Muzovie muziai wagu Lazalo weta hata Muzovie muziai wagu Tuenewe Sakei wa malandi nye Nizovie muziai wagwa Sakei wa malandi nye Nizovie muziai wagwa Najumbe wongu wawwe Mbathini kwenda teitu onge iti Yozi ya telemuwa nwa mwondo na kire nenge ando maiketa hao kwee thanesia. Yee. Wini wethe ni wapoli umuwa to ya hawa. Yee, atenge angalino. Yine otavyo. Yine, radine tuwa ambezi. Mwani ya
So you mbadi zuzu wa ilo wenda wena mikakati ya hundo kazi yeki hauke zaidi ya yumo ndola wambio wati ya sake ikumo mundi kuendea enda weki ya wadhi omundi maybe after 2 weeks nundo ya ambio wate na mbadi zaidi wa maaneli maybe after 2 weeks ni weki onge maybe after 2 weeks weki ya video ya olo neki itenda yeki audio tiwa poke zaidi ya yu ina mikakati haya yuku iba kwa e-channel pauwe na juka automatical kendo jambe ya subscribers no piketia but threshold yundi channel ni kwa kungaitia kano piketia watch time but ni wambi ya kwa no monetize ya na kendo kenge ni wenda hawe na channel chako yu ndani wenda yuwe yu chendo taizua na teka ina management at you are at a legend tabala weju teka ina management ana chendo yu anatiwa ila inda yisi ila zaidi ya uwa maiku ya kwa ita bangi ya kwe YouTube ima kweke ya mbesa siya anona juu siya nduta hizu on that note Lazaro kisa kipe binda wayana nge management ya chano chaki na noka na mutabia na mwe chano ke kendo yambe naenda audio nona hii audios tu siye kia ila ni yeto wa relix ila ni ya relix ila waves kwa ya tuike to wadhu wako pisa wako na niti pisa oh ni pisa tu all this studio tuka kuna pisa standard ni kwa kipe binda mutu wa ndiro wako na wisa ni mwene wewe natuweki ya kinduweza kita ni presentable kila mundu ona pisesu au endo sisi ya winetake tuwamba kwekia hii audios kamwe sionbe pio sikeza sisi bubu veni tuweka tuwezi ya ubisa ila mbali ila itikabisa tuwamba ya nasio kwekia umwe video umwe ombala nye ayi nondo neneze YouTube na neneze ondo YouTube behavior ikatwa ya winda yutu handia consistently uyu wetha oteani every month wetha natitubeza tu you a lot of you now with the draw from management no no okay na one device lakini and ambia kuolea kwa kwati ya hii advertisement no okay na video hii si hata na sina quality ndogo nika kusiekea tukita kuiri na hiyo na kalanga unaenda na yake ndio mkole wa yake ni nia kana ndopa inza hizi ndo hizi yake kwa nondo ni poa quality ni zie kwa hata chana cha kumbe sasa hizo ni tuweke hiyo hadi very high quality wa 4K wa hiyo tu shoot tena na jua ni 4K you ni na wana sake yende ndende naweza kupata kila kumwe na hapa kwa but think about that thing to again kana chano kikuwe uzo kidi ono tokete kwa mtuzi tokete kwa lazaro nuzi at the end of the day to chano ni chago nondo ni chago ndio imenenje ke chao ke wena mosala ila ingebe chano ke inge chake cha claim ya omba disi aka sio kai ka claim ya na mu ya apinde inge to concentrate na chano ke mo nondo yu ona weke ya mpati sia kupa note ke inge ba yu ike kyo kai ka kuya no ne reused ke inge cha bingi ne content no ke inge to mo mo ya lo si sion to mo ya bingi ya ndio ndio chona akio kwa ya na login details ne a bingo ne ta bingo ne mundo na all one email na login details na pengine na line la wewe kitara hiyo na gecha 2014 tuzio kwa kirika tuzio kwa kirika a bike ta bando isi ndio chona dai kana tuweza kudimba kwa tuweka kwa tena mbela wa bingo tena na yo tu atumaya ta kodi mpaka tu akirika hiyo cha mie kina kabingo akinge
So you need to write it to us. You room to this. Not only expert, you are YouTube. Yeah. This is your room to this. Yeah. As possibly to Amina live show. Yeah. No. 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 YouTube No. Think. Ti lazima bado kegia videos ya mbadi no perform ya na wende wina cameraman wako wina good management wina cameraman wako ule ukuwaza wili live stage na wamina show mdoe kweki ya video yako na atemeke ya neza na wando mbinge yu no weke ya imwe lakini atemeke ya na ele otabanyai ene ele ya weke ya taito tegine ele tokuandika wadhi weta wata uperform ya banata yu natano uperform malilu nene lajuka azia kazi zake mwa live performing at Netherlands yeah. Malele mwendo wa promote wadhi na pia wananuwa promote kila abu kiu mwendo mwendo kwa kwa YouTube wame kumbo perform ya Netherlands na kena yu Netherlands ya rana kazi mwema ambia kwa angeleka kumbo makuwa kwa YouTube na hati zia redi ya nondo wena faida kwa hake ati umende ino so kwa nandeti kila wananuwa kwa angele musala nandeti kila hati urelease anadada ku manage nondo ku manipulate yu ando inge ma manipulate ya mazi ya mendia amwema kaa makeva mena hopes and my love mena mena hopes mena uweza kwa ona matea ndi wataizi yete ae na yume enda meta saake yu mwende na menda ususi ya kila ususi ya kene oh iye na maie kete andi vati june kendo kengru ya maile toko kike andi vati maka print posters kumita ndo maka soka kapro mwende ya wika mitandao ni tukwa kawaga nisho wane kwa mfano wane wa weekend na tuwe batu kambo kine ya mashambiki maka tipu ya masake mashambiki malazaro Shabiki mamu mchazenji Wa dhamu za tutu ya the captain's lounge Tuko maniye pa utu Kone one man Pege yake una ele ndiko sandu mba umaile takuka pa Maile kuka Kesema Ona dhati maile takuka Na agua unuko zona andu fiuti maile takuka kwe kata Maile kuka Andu kede ya nduwa sumo waka bubu Mwene ona ususia Na adhiba haka undani atethi ya kwe sales Ndazi ya kuitea Ahia newe Lakini bea mwe yu andu mea dhamezi yu Mwaka makaise kwa twitter za kitu Na yu omenaji atezi Isi ya yu Ano ukumoni taka undani Nzo vye tetu wa kwa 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 sales kwa hivyo sisi mwona Na isema So, nini yuko hivyo management ili kila Nundu ya mwona vye mbapado ndi soo manage mwondo na ahitwa kilabu Na bado kilabu kia mwotele in terms of marketing Tuwe lo market the event Ni terms, nungi nana kani terms Ni conditions Tuwe market ni anyu market ya nungu kila tu isi jepani biyashara We're doing business together So, tutuwe kila mwondo wende partner Nungu zi management ye value yeta ye value chao Yuko wakubepe mundo wangu longo runo kono munde na hivya uka unuko kina kilabu kwako kwako wejo pa ingo mundo wezi ona kazi tomba ingo wezi yake regular ite ya dasiyese kanawe yuko kwa umo zeno zito ono ziku unuko munde lakini kwa ni wambi yo market ne haka amba kweki ya tuposta pa uu tukasi watu kweki ya posta mutandao ni na tuluka tuweke mnene yu kwa Facebook yake na followers wa ingi mundo kwako ni na followers ingi mundo na kwako ina followers wa ingi mundo nushete nushete we nushete Na tuwe kene ya naifu Kila video tuwe kachumwa kiu Otuwe mina tuwe mention ni kana Tuwe ndo mulika ni amuza Hizi kana watanda tu tuwe vana saki Pando weta wata Yusu ni oka aliula yeta wane management Na oso kitha wanane toko ne ya Ndwa angesi mwanda direct we Tuwe kitu masaku fulani wakwa Roba eto wata Mula roba Ela roba wito Mwita wa maria nye Eee wa maria Tuwe masaku Pana Tuwe wipa eto wata ni chocolate Kana ne wa Lakini maito wewe eto Eee Tuwe kati Nangi akita ma friends make Nangi It's about networking Kuna process ya piu Kuzi yote ya management Unaiba watu baeza tuya nondo Nondo na musala wako Nkeleka Na of course Management Nondo neje Kunia uya Ye kwa tuwa commission Kendo cho Yaya Kia kia kia, wendoe weweka, wendoe na mduange No, pako kathanda Wenda uthanda ito, you see Na uthanda ito, na mepa kia tibi kwa sile the Oku na wawu dhini mololongo Mombasa Road Mambi yoku na Una Mombasa Ilovi Mombasa Nakuru Nakuru, Nakuru Ya, ya Mundo natuma kuma kia tira nisa Onatuka tanga za show, Nakuru Akambala mea Nakuru, maka kominifuwa njipandu wa muo Uwe leo nefendi wa yon baina kebela Uwe leo nefendi wa yon baina kebela Uwana kukola jeseke wa gumende Jeseke wa gumata na maketiti na maketiti Mbaka today iti normali ya na maketiti Laba ndo umi laba wedi ya kioski Chia kukola Friji ya kukola Depositors isi kukola Juu mundo zake Juu apart from Kwenda wena maumo maa kawaida maa Kwa kawaida mekalele Maumu maa mekalele Mekalele kawaida Yuu mundhuka jaiwa
Choka wathine. Eh. Ni joga rumora joga. Nangira mimi choka you fully don't twenda ola sake twendo new sake. Ni ne kuyai. Ni joga rumora joga. Na ile choka metoke nundo wa mbethukisia noiga ne mobingalo. Na ngitande uga no kuzia ne sa. Waje wake ndo change ya. Waje wa ndo change ya na nye kwanza. Mm. Nye ni thane 100% pala ne twa uyane. Mm. Ndo ambita uyane. Mm. Neither nisi ndia ile ile nemu hiyo kwako mm. Mazala waambia ne bika na nabika sasa ya na nabika na nailo bika tena mm. Na ndia range kila me hiyo na kila kendo chonde mm. No yithi ya nebumba katemine ndai mm. Lo nenga wea dawe mundu wa mwana kilabu mm. Na nenga ke wea dijoka with a name hiyo kwako yenge mm. Aiye alafu kati dukume ene alafu na isa sake ti wea ti te alasa ni wethi ame uvuna kila mosi ah bana ati kanya Nye hii. Ndiyake za hake hii. Ndiyake za hake hii. Nanduke uwa. Aye. Nanduke uwa. Wopote. Kani mtu ya. Kani mtu ya. Kani mtu ya uzea uwa kuuma. Nye uwezi wadhi usundu wenda hapa asa. Wadhi usi wa mthembo usundu wenda hapa asa. Nijo wana. Ya yuta kwa na utabia. Ila na rekote. Lakini kindu mwa yuma ina rekote. Ye wadhi weta hapa promisi ya mana. Nye uwa ila hitha wawo niye. Aya. Ngutabie. Ukweli. Wathi wa kusaubia mundu umangite motezi aka nangu umangite nduenda habasa mm. Wathi usi nduenda habasa na andwa ingi maiko thete uyiwa uitha wa munu mm. Tionde nundu matuko wenda ukasaubia kindu green mm. Nona damu nae wathi ya wene wathi ya kwa hita wake kanevitha na uthaukite tena munu no mundi ona wako no pala uthaukwa Kaka nevitha kangu ege kiki yoto kwa nika kaka nevitha lakini ege achao semba Kiki. Nini sini za kweli za kei Keka ni vina ni kamandu manene Nini sini za kweli za kei Keka ni vina ni kamandu manene Keka ni vina ni kamandu manene Siana, na siana siapa, asia hima kuai nime kama nene. Inyawa siana, na siana siapa, asia hima kuai nime kama nene. Niwazi ndoani, nite diamu nae, na zoima kuai nime kama nene. Keka ni vina, ini kama ndo manene. Mwane wate hivyo zila ne mita Naona iwete zionze iwete mbakuli Mwane wate hivyo zila ne mita Naona iwete zionze iwete mbakuli Nange wawo hivyo naona mindosi Zina banjero na mbesa ite ujali Keka ni vina ini kama ndo manene Amen. Amen. Zuo,
According to my observation, the language they really call no na makaya, toke kana niko, you kana niko, anoki, aona kuna benga. Yeah, by the way, only one man get a number. I know. I know. Hello, no, dear master, I am the eating up on Yanga came to Jambe Mundus, yes, area, but low one that win a competition in any. I can come and one man get a competition. Mundo, you are now is Boko, you are you to Nabosco, Allah serious to Nabosco Mumwa, and Daniwa, Kelele, and Nikon, you are stand one.
Na hiyo wakawa tili ya ndani Ema sakuzi ni wabiyo bu permanent Uriga bozi kwa peba loo kuna Mwana? Kana niko zile Kuna asuma mambo teni lakini yu amu wapu Ekilabani Nikana wede ekilabani Mwana? Sakina ake Nuwa nda akilabu ya kunanga Kauma kuwa kaku Mwegeo ake wa kutha Akadikenge Akadikenge Lakini that is not the Isi on that yes you mana na mebele ni dhoku Isi on that Nigo Isi on that Isi on that Excuse Do you hear my point? My point ni According to my research, na kila na okio find out, na okie neendea, kana niko, okie osa wanima ningitemu, na asisi ya edhea, nunu munu munu ya apili ya kwa ase, nikana ya apili kwa mpandu onde kwa kila mundu, oka aspice. Tukitia mbandi. Oka, atiku tukitia mbandi, let me give out my point. Ame spice yata. Oka, ambea. Kutilamba the sea one man in guitar. Now, so they are ill longer. You tell you are the work and Lydia Wayne Tony Motate in 1970s. Nick and now appeal, oh, Monde, no, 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 you like those other ill longer. The lock to me, no, I've been, no, to me, and the last one. Take ni language ya kuraimu na kisazi kiecha omu kisazi kiecha anju yuwa iche kana niko pe wadhi wa inia oka aina ta ula wadhi wa maleunele wana wadhi kondroma wapili ino wadhi the messenger yu sink na the current generation yuwa na kisa akeju mbadhi ino ndo siandaketa mumu akaikuna anasoko dhe mbadhi la otutunga utunge tu wati ete mbiti isi atene style yono yatene lakini yu nena luga ila mutani yu anina kumina ndo ne mutunzi kuma yu ni wa mbridge the gap kuma 1970s ina utu miaka ya millennium ya 2020 something wewe ya yu nisi atesi to mundi na usiku ya hiba latu wa the studio tuenda studio ina punch na quality ina quality quality ya mundi nono nye kitu chambia ni believe ya ni quality na quality niyo yata standards ya wadhi na niya wadhali niya the studio nene ne record wadhi omwe kwenye the studio cheaper ane record mbadhi mbingi lakini siyo ndha kukwante nini yata wikata na hivyo nukangona yu anapebi nda ingina wakia jama onge ane approach nemu ndirecti wadhi na nemu wikata nemu tethezi ya kwate mbe good music na wakana mwenye studio standard ina quality na za hila toki itako kakulukunela studio akadhi aki adio konzodi konge ewa pana mpesa yu ni mbinga mamuka huko ni yaba chiti mbesa cheap is expensive yu na wala na ziyo realize mwondo no konivati iwa andi kita hawebweka ona simu yake kuma last ya ndia yaso miyoza ninge niyoza tu telaniyata yu ni waka wani approach nana kama itai muna teka nina kunenge attention uke mkutethezi na nina wana wina potential na nina wana kienduke uke kia wano nduwa first experience ila nina wakarika kakapa fili kienduke uke kia wano yuko liti nuka standard ya wadhi uka hata studio nuku wata kina kasi uka tuka manda director wa video akato shoot quality nu wadhi yonu wadhi standard ya national na kuwe tuka ingewe kuna inge ya bautani wadhi kuwe na wadhi kuwe wa iwa kuna katine tiwana uicho uka inge I will not give you my time completely kabisa nondo wewe kindu chambe uvaka na akili yako na kinge pandu ba ku make a decision ndo hivi nayo niko consort with you kule ba with you kule ba mboga ukoona mundu hivi kule ba mboga zolo YouTube why YouTube jiba nino ni analysis gani kaje kwa baada ka chat gani na kwa Facebook atakona neti ati ondo ati ando mai baba ati mai baba ni YouTube zuri ando mewa analyze mewa analyze mama boga zuri bloggers zuri bloggers ingebandia yeye wewe si jambo ai utaona mundu akiwaita mfano kasolo hadi YouTube 1.5 million zuri nini nuweze blogger hiyo na nikuwa anangia mundu wezito hapa na nanza wana ingi zi na nila ngeoka ayu matoto kuma na mundu tasake ima kamu ya ayu mutezia kulingana chano okey na subscribe asia nata hapa angili mana ilu kwa mwede na nakila zero wawo wikiti wawo wana kana bae kwa 20 kana angili 1 million
Upuzi, upuzi. So when you want to be to succeed yourself, first of all, ikia matume pwa. Mm-hmm. Oase alamu tina nzima mo. Nange no mundu wa kidhekani tu ona utezi ona ndezi ngitake mchambe ndezi YouTube ona ndezi moja atachi ezi moja katulu lakini ni what the best advisor nuwana yu nduwe Ronde Lazaro video zi ya umazo wabiengili miongwe tamu video zi wekwa yu wa ili tamu wengi nuna yu wa wenda wayu kwa ngelie kumi si ni iba na kuendea so ika kilu kitu wari nisofu wachi sake I want now to build my brand. Winabina. No one is a enemy. Very strong. This is your long leg. Sure. Nazakinda Nazakorabia, apart from music, is a very big contractor, by the way. And one of them got a work with number. Saki, Nenekalitona number. Plot is a key work at Global. This guy is more talented. But I'm with the best Mason and the best guitarist at the same time. Isn't a rare gift. Napia, good vocalist. Sure. Uka uke dia mundu wa singita api unda ingo wase. Unge uke dia na wase mwase api ingita wana kwa sipa na wapa. Ne uwe kwa hili. Lakini mundu wa na combination ya talents. Na yazu nenzi ya mwaya. Ne ingredient ya mwaya kwevya. Atu wana kwevya. Areka na yasa manupio. So, diya za yula zara pa uro ndi kwa advice ya. You, tia advice. Uzi saa kiyeba mundu wezi. Kewadi, kewadi wewe sondo kutoa kumawa na wewe zema kutoa kumagua na mawasiliano magua, wewe zekubaluka. Lakini netuka tuka ambao change tactic, tactic ya ondo mawa kutoa kumata na tita, yuno ndo kaje vinda na saake mata sa CD, itene tasa CD, kaseti, chendo taisu. Juu sa iyo kaje wadi tuiketa uta online na mama nye, ingi tomate ground, ground ni mo kutoa kumtoa kusonga, mo kesho, lakini ni asia ni kuati yai, na wunda na utu na kuasi yai, sekta ya wadi. Dio mama de no mayo. Ti sasa. Why so mama ngota pyo kendo eh. Zi mundu loko thena matukwa. No la we kwetia ngai pyo. Eta ye mo. Ya skiza, kuti ye mo. Skiza, zi mundu loko. Yue, skiza, we katwende. Zi mundu loko thena. Zi matukwa. No lo amuka akaponya kwaja sazita na weyo atena kendo we kwetia ba. Pa yote lakini sekta hizo ya music ya ndo ime mixi ye mono sure aki yangai I'm telling you ainge mo uthaithi wo weza wo uthaithi wake bindu ni joki tu midi yezu tando taito takwa niki tuitha hata ya kuneka vyo nondo nduwe sa umele ilaba ndo umele ilaba na anga ni ngwate kana no kana mwa nyu mala aye askiza baba ndwa mala aye askiza askiza tuende imwe wangu none wi wangu kwa kanyo mala eh lakini eh na wewe le na kwa ni kwa hii tuende imwe believe me ando ne me mix ye pio kabisa wewe the you mundula ukuthina no la wekwetia ngai ola wetune Itu adiye mo. Lakini njoo yuta akwa tazi tuko kupe juu. Tazi juu nieta akwa juu. Mutume ata akwa. Ndio na pepa na ile utinga peto kambiondi nezo tuwe kane na onza siendo siya ziande. Nambio utena ni anandu magwa na wana andu wa ima. Tisa sawa. Kwa uzu nechongu uwa ndio utabi yanga kuya teo challenge siki kitha ande ni wa music. Tisa sawa. I'm a zombie. 23 kuyi woi tisa za lakini kwenzebe nzebe anga ni kwa ziepo aye wewe kwa kumbale ukatae ziepo karati wewe nikaplasano una point point ya kuivalid nondwe aya najuma binda mainge pe andu moka ama binda mainge noto anaona mundu tatse juko kupe ndo na ida tazi palango mundu langu thukomana nake tisa sawa tindi ni wase kitoya music uye the wealth yendo ilo kutome ana kwa ndike ndongo so ni andete na kethoi tanga iwa kwa be wabude sa umelela bano chumbe ande nze chumbe ande wa satani
na ninge na utabizi na ngada mule zake bulu ni ndo bati tukadi nae mu ndo you still love me no kwambia already my ziando na ndo tuko read mind kuzita gai teka tuko ndia ambaye teka na kwangu tatu kele tu ndo kwa ata kana mbo pose yangu ambako kwamba mkonde na jinsi za zao ndo ine support it's not about what you think unoka nyama laro nawe ndiye mndozima about the equation the language of politics are not about what you think twende and already the mind now is in asomi anthropology or read you you know get up as a kem zakai kwanda bia last recording wake tande ya kwa ila ne kite ila na kon nzi I think it is 03 first kana last what mwezo na kwanza wadi usiwa usiwetwe ne weta ngainde kemena wausiwetwe ne mare mu deputy kasioki ni sawa kidogo kuma 03 mpaka umonde 2020 nene na record ya kama ju ya tande iketa hapo ya tande kuma bindo miaka sio imiaka no yo nde kediwa every mwaka numazia album we are not with apa mato tipongwenda nenge na next week wa kelengeza ninga kuna baye boni baye point ya panino wa rosizia aomea me successful right now na me kweli lo pengine me vetu me mixieta wasizia wazu hard work ela meka ange maumazi wathi every month year in year out every month okay there on another mundo mundo we mixed mundo ni wicked between na ndo committee na ndo committee no go we ba ondo committee ondo biti ya kuyana ni go we ba na kwa ni weza kedo ne guma 03 with our wicked bidi na timbe zo kwa zano ndo no go ma kwa ta tenda nene no go with ya kila o 11 nda wa kwa ko manu ndo no go save mbati kwa mbeza kwa umyo kwa wadi kwa umyo kwa wadi kwa mwana mwanjo mwana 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 ndio leanye uto kuiwa ndio lea lakini oju edukeza wewe ndio sawa nuende na uwe nu kuya tiwa na kwa ni nguya ndiza sawa ni ambao kuya lakini juku ma next week ni ngwa mbagwe kata nengo dikopo nundo juma binda ndio wewe ndio kwate yani ene edukeza ndio kuchoka inge nundo mabinda mahinge utona ithi ya mwana nokwenda kapi school fees ndiza sawa na recording matuko hawa dio mwengilie 15 etwa thiemo yu yethe ya e haya na ju o wathi wa yua record ndo tunga imbeza immediately etwa thiemo second a girl ndina show no kwati yu yethe ya kwanzie mwaka na lenge ne kuwazo si anda si mambo so malakine na ngeti sawa okay ndo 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 mekalamu ndo ndo kake na twetwa ka kwaone kwanza nililika na munwe binda wa miezi vitale wa ka ndo ya girl tuka kwa lakini kedha masi ka ndo munne mutoko Okay. Paune nungwe ke ya ati kingaye kala edena mabinda. Peke ndo jaza passion beats talent. Mm-hmm. Poke ndo wawe tamutesia uwe nemu yu sake isai ndwe na kila kindu when all it takes. Kwe nda we pa huu kwaza asu wangi me mix. Lakini ju yu uka aliolanga kindu kwa mindset ya no hizo kuma wewe ndo wewe ibolele we yani passion ni passion kunao na wewe waka kunia kati kuna kange na kange ndo kenda jambe za kine kwa uni ne kone bio juu kabisa na nyane mtunzi ndio nyane mtunzi kwa mbe za nyino ni kwa ngami wa dio mwana ni ona pasha ngali aro ba na kwa ngami na ile watu market ndio kana mimi na namba nzi opi lakini ona bailu tukaamba kwa upload kedha ni tuamba kwa upload uwe namba nzi opi kedha ni tuamba kwa upload mbadi sio on the local net sio on the kedha I think to kedha sio katika platform from there I mean I use on the right exhaust tubes and because you balance with the right quality rub your work on the rest and you by then when though you can parlat to a lately sit right you know what you go and you can then to connect but the data no and na that to maintain that quality neither moingo neither moingo neither moingo so I can mundo no as you get all that is like ne ota ne moingo yani get all that you manage you don't you wewe kala wewe sile kile kile nicho ika jiachilie yuke ndo kila kile ndo kila kile boy yundine nyuba tisa sawa na moye sema ndwaya ndio mtumia ni ndene wa hard school sure moyo mboye be yanenge ndo kinga uta ile renoma you sake mundo ondo wanevikadi industry no etengelea you and one there wa ambe kuina namo ambe kuina bako na kina kakai na ni yala mebo
very strong na. I'm going to go to the studio. I think Rumba is our. And then get him and it up, and I get on at the time one. You should go near and we get up to me and do it again next to regard. I'm going to go to the next one. And I don't know you. What is your name? Yes. I'm going to go to the house.
kata te kwetale la madhito Nake mudhe mbya kwetele kanisani Kata te kwetale la madhito Nake mudhe mbya kwetele kanisani Mudhe mbya kwetele kanisani Kudhi yuko mbule dhagus yagu Mudhe mbya kwetele kanisani Kudhi yuko mbule dhagus yagu Nekana naku wikale na mungu Nakibeti chaku wamena siya nasiagu Nekana naku wikale na mungu Nakibeti chaku wamena siya nasiagu Rumba nengo mayera Omane rumba nengo mayera Asata Kwaete koko ma okwateva Kwaete koko ma okwateva Na yete kongi ma okwateva Na kwangu kwato uambe wera Na kwangu kwato uambe wera Ukamba ya taye tawe kinga Ngawezia mwingeye tawarumba Ukamba wa mweane uwa musonge Ukamba wa mweane uwa musonge Nengo marumba nengo majirae Kwaete koko ma okwateva Kwaete koko ma okwateva No yete kongi ma okwateva No yete kongi ma okwateva Na kwangu kwate uambi warae I think Anasi yoga na full force. Ibinda ila tiutia jathi. Ngone kaa ila munda bia. Na hindi njuka kwa kila kibo ni inachoki zio ndo no munenga. Mashambi gini manenga. Ina nengi maizi yoko wama subscribe. Nengi kwa sake imu ene kina ofisho. Ya inyewe. Ene, yu mundu mudeja. Yes. Magu. Nye, na kwa nina mubia kwa mashambi ki. Alama tina wangoliti sake ya ndi wa sake ni waka. Sakini mwana wa hari, mwana ni miaka zaidi. Ni mingi, ni mingi. Kumina kemu, tuendete miaka 18. Na apart from, kuna hivyo ndo kuna hatu ndo. Na netuwe kita maundu mainge tuwe mwana. So, sakei yewa, kwa una hai mashambi kia, lamu kulaje sakei mwana, lamu lamu kulaje mwana, kuenda tuwana mwa respondi kwa kwa comment section. Na ninge, otoni nukulaje nasi, ailana ya tomo ni wapapana, nunga uwe nuwa muadhima.
Thank you. Sandy. Change. Okay. Change. Change.